Ayubu 22 mstari wa 28. Maandiko yanasema, nawe utakusudia neno, nalo hilo neno hilo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Sasa hapa kukusudia neno, anasema thou shall decree a word, utatangaza, utatamka, utatoa amri ya juu ya kitu fulani, alafu hicho kitu kinatokea kwenye maisha yako. Wewe utakapotamka neno la Mungu kupitia kinywa chako, malaika anafanya kazi kwa njia mbili. Moja, malaika anachukua neno la Mungu kinywani mwa Mungu moja kwa moja, wanashuka wanakuja wanafanya jambo katika dunia hii. Mbili, wanafanya kazi kupitia watu wa Mungu waliounganishwa na kiti cha enzi. Wanapotamka maneno yanayopatana na Mungu, wao hayo maneno wanaingia kazini, wanayafanyia kazi, pamoja na ukweli kwamba Yesu alitumia muda mwingi sana kuomba milimani, lakini muda mwingine alitumia kutoa matamko na matangazo. Alipowatokea wanafunzi wakiwa wanapigwa na dhoruba na upepo mkali, Yesu hakuomba upepo uondoke, alitangaza peace be still, na kukuwe na shwari. Aliongea na dhoruba, dhoruba ikatii, ikafuata. Yesu alipoingia kwa mama mkwe wake Petro aliyekuwa anaumwa homa, aliongea na homa, akaitamkia maneno homa ikatoweka. Ndio mara mbili Yesu anasema, ukiwa na imani hata kidogo kama punje ya haradali, una uwezo wa kuambia, una uwezo wa kutangazia, una uwezo wa kuamuru mlima huu ung'oke, ukatupwe baharini, nao kang'oka. Pengine anasema una uwezo wa kuambia mkuyu, mti mnene kabisa, ng'oka, nenda baharini, ukatii na kufuata. Anasema we speak to things which are not living as if they are living, and they are obeying our commands. Tunaongea na vitu ambavyo haviishi kana kwamba vinaishi na vinatii amri zetu.